kuna mwanaume mulimshare na mwanamke mwenzako. Huyo mwanaume alikuwa na wewe, alikuwa na mwanamke mwingine. Lakini mwanamke mwenzako alikutengeneza wewe maisha yako. Alienda kwa mganga. Alipoenda kwa mganga, alifanikiwa kuchukua picha yako, akakuvuruga maisha yako. Umenisikia? Kuvuruga vipi? Kwanza aligonga afya yako ya uzazi. Amina. Yaani kuna wakati unapoingia kwenye siku zako unasikia maumivu. Ndio. Maumivu kwenye kiuno, maumivu kwenye tumbo. Lakini siku zako unaweza kukata mwezi usizione. Ndio. Zinabadilika vibaya mno. Ndoto unayoiota usiku si njema. Kweli. Unaweza kuota usiku umekufa? Ndio. Unaweza kuota usiku unafukuzwa na watu wabaya? Ndio. Unaweza kuota usiku unafanya mapenzi? Kweli. Hizi ndoto ni umilikiwaji na mashetani ambayo adui yako alikukabidhi kwa wachawi. Angalia mkono wangu. Obesi. Na jaribu tu kurudisha sura yake na picha yake ambayo imewekwa kuzimu. Yaangalia hiyo macho alivyo change. Ona amekaa kama yamegeuka. Ona kama yamegeuka. Si yeye, ni uso mwingine. Go. Thank you Lord. Jesus name. Habari yako? Salama. Unaitwa nani? Lehema. Kumbe una macho mazuri hivi? Mm. Jamani, hebu yaangalie macho yake. Unamwona Rehema? Macho ya Rehema. Unaiona? Ndio yale kweli? Eh? Mume wangu ongea na mshika yake. Rafiki yangu, habari yako? Nzuri. Mlee vizuri huyu, sawa eh? Eh, unamjua vizuri? Naam. Unamjua vizuri? Ndio. Msaidie. Ufanye nini? Msaidie. Aliyozungumza unayafahamu? Ha? Ndio. Nafahamu. Haya.